madhara inayotupata sisi kulingana na maji kujaa ni kwamba watoto venye tunaona hapa mbeleni walikuwa watoto wako na afya mzuri. Na sasa hizi kulingana na hii chumvi ya maji kila kitu inalemea sisi. Kama vile mtoto miguu sio mzuri kwa sababu akiendelea kuwa miguu inaanza kugunjika. Na pia inabadilisha nywele ya mtoto. Mtoto nywele inaanza kuwa yellow na meno pia inaanza kubadilisha rangi. Sasa unaona hii maji inakuwa ni ngumu kwetu kwa sababu mbeleni sisi tulikuwa tunakunywa maji safi. Wakati hii system yetu ya maji ilikuwa mzuri. Penye maji ilikuja juu sasa ikachukua hiyo mapipe yetu, ikachukua hiyo kiosk yetu ya maji. Sasa sisi tunakunywa maji ya bahari ambayo sio mzuri kwa afya yetu. Na pia unaona watoto wetu shuleni wanapoteza wakati sana kwa sababu wenye wanalala hapa nyumbani, upepo ikivuma hakuna venye wanatoka nje. Pia kwa ardhi yetu maji inaendelea kuwa kama sasa mimi nasimama hapa karibu. Mimi niko na wasiwasi sana juu ninakaa nikijua maji inaweza panda na ninaweza kosa makao. Kwa maneno na hospitali, sisi tuko na dispensary hapa. Kulingana na hii maji kupanda hivi sasa inakuwa vigumu kwetu kwenda haraka hospitali hata kama uko mgonjwa. Mpaka ulipie boat ndio unatolewa nje. Ama wakati mwingine unaambiwa boat hakuna mafuta ama boat imeharibika, unaendelea kuumia. Sasa ile wakati unapaswa kupata matibabu kwa haraka unachelewa kutokana na hiyo hii bahari kuwa kwa napasa hapa mtuna kai supa da bana pasa e kwa na da bagal tuwan wi na yeki nyo ko na da na da bagu mo jinro tiniyo bagnoro tawo tiniyo unoro ke korta ta to polo na ko ta e ko ri mai sha ne ga ta yo ta ta a ko ro len ama de ta na ko ta mu tumul ga ta ana ra ga na shoyo ne ta bu da ma ta sine ja kore ta ta ma a nya ta kokol metal kata ikuwena kata ni kipedi meto ke denye ya bagana randa kore ta anda toki to goro mai chata ta bei anda maza ta kore ntoki ni kocho kinda bei kokol bei kore kata ai bari nyanda ai bari nya kole to ta na paso e to ki dolon paso na yeji afankar ni ki yo yo kwe kai ki ke ka ti wa ki ko to ka ti ka ti na chuwa ki do ko chuwa Naju musim kiri, kamu jadi bukan masa yang ini. Jauh nara bukan ini, nampu tinggi. Tapi tuan tahu, niki yolo yolo niki rezeki. Tua, kata te singkir, ngaji nai tak sedih. Nada mulai ngaji nai. Kamu kau tanya ikat, ada tadi nikah, kamu kau tanya yolo nak tanya ngol mulo. Nikah, naga pernah tentu ngol mulo ikut di singkir. Kun, na aku malik ni rana kerana contoh kepoki kita sini kita tangkar orang molo, amun kita sini sih orang molo singkir sedikit to, mestinya ia tidak ingin cara, mestinya negar ia sih, jangan kasih mode, kan orang kai tu ni dia yang beri, kan kai ni dia yang kirim, na pola poki, kakak macam, kita tara, nak buat apa ni kai tu nyokap. Kalau molo, macam cangkai, macam cangkai, macam cangkai, tungtung kopi, kerana tungtung kopi macam kerana, ni yang tungguan yang jadi sembolo. Macam ada bot, ni tu pergi, aje naik tu pergi. Jadi ya, mambo ya hali, ya hewa, mebalika pakubwa, mebalika pakubwa kwamba imesababisha, yani inakuwa kiangazi. Mara mingi kulingana na zamani babo ya uhaba wa maji na inalete uhaba pia kupata nyasi. Sasa hiyo inalete resource conflict. Kuna species hata ya samaki imeanza kupotea. Hata umepungua by 80 to 85%, hiyo umepungua. Mpaka kiwango ya aquatic birds imepotea. Niliweza kupata madhara mingi wakati ziwa hili lilianza kufurika. Kwa ajili sasa uvuvi wenyewe na wale wafugaji wote tumepata pigo moja tu. Kwa ajili sasa ukipata hata wale wa mbuzi bei ya chini. Ndio wote wamekuja sasa kufanya kazi ya uvuvi. Wanaenda kuuza hiyo mbuzi zao ndio wakuja wananua nyavu na kuja kununua raft.
ndio wakuja kufanyia biashara, wanakuja kufanya kazi sasa hapa kwa ufuku. Lesa wenzetu wale ambaye sisi wote tumepata hii pigo la climate change, tujaribu wote tukuje ili tupate suluhisho. Jambo hili limetusumbua.